Salam alaikum, monsieur Kassim. Wa alaikum salam. Salam bar para sa tsani wala karaina mwezi na salam blanda mwezi bia mtara na vavu hali hazizi meso ya mtras funga awuji wandu katu jwa funga isu kuye meso ya mfumo raru mana isu kuye mfumo vini mkame ule sa tsani mvani nwe shiri na nane hatu honu komori yandu dismarsi vani nwe shiri na nane ape nwe shiri na nane kafutu jwa vwabu wa mwezi uvandu wa hatu honu komori honu Nijitati za tulazifanyisa Wananyangu walu mtuara walu Dar Salama uhu walu Kushinu walu Larinyo walu Morisi Mayotopi Atalunga Japia Tuahiri Kavasi na mtu au na mwezi Haru mwezi mashini za tuhu Tenewe mwangali ya karsu uona Nelua awu Wawulio tengelea njini mwenyese Zepia za lawana haru mwezi mashini Huna mba kavasi tana mwezi Isukia lova ni ledizi Usona mwanyangu mwezi halivyo ansian le 10 mars 2024 yan nouvelle lune mwezi tsone ko ya 5h52 ou soit 18h28 jou al kale ya 6h08 la matsenge do vandwa nzaudzi ma holiday na renga bona ngali yao do vandwa atu komori musona tsone jou soit 18h14 wavo nsibwa fete wan waro wan muono u vandwa mtwara Mwenye se dzengi tia ndani mtuara Tanzani Kavonu wana shuntusukia yule dizini Nisona fete Mwenye zimbulia ndani mwone Isukubu wawu Na mangali fete tia ndani hatu vandwa komori hatu honu Ushtele onzi ya mfumoraru Mwezi tule msuo na hauzuri Na muangalie unana premier kwa santi Tua pulsa Yani tumeza mboto dzama Msuo na hauzuri Vavu wasi rsengo vandwa tunde ili Duzu ya mfuma neru funge Msuona fete zora mchiliani zo wawu Na mwao marongo wa mamtora muono Kausi Tuan Yani biyo kame ile onzu do mwezulio Be kausi ini Msuona fete hana mnanjema Vavu itumo Risi kumanse ile 12 marsi Rimenye se dzenita mpaka suku Riti yao na ingi Musina mwangalie fete vavu msuona pia zinsimkia pia msuona mwezi tsoshtendra na mwangalie pia msuona tsiwo ikashirisa malemo tsajirisa bwa ndongo stoka nyingi bwe tsumweledzana msuona tampaka sikutsobwa so deja skoma muono mvelwinie wa vurar mamwe 28 ubandwa tukomori lewiti ine nefu mweshiri na shendra musona kafushuka usibua so usibua mwezi talatini usibua le 10 avrili ine 11 uru pare yindika mwezi mwa venze itoka suku ya hoa avor singu shiani wakati mwema wakairi na barakari sifunga nisukue mfumane kama mwezi mwa venze